Na nataka kumalizia kwa kusema kuna wenzako pia wazuri mawaziri ambao tukipiga simu kwa maswala ya kaunti hii nao wanatujibu haraka. Nilikuwa nataka kumuomba waziri Balala afuate mfano huo wako, yeye na maafisa wake wote wa KWS, hakuna msaada wote. Sai ndovu zimejaa kila mahali, wananchi wanaumia, lakini kupiga simu kwa watu wa KWS kukuja kukusaidia inakuwa tu ni kama sijui unatafuta Mungu mbinguni au nini. Tunataka kusaidiwa. Sai wananchi wamepanda chakula, mvua nayo ndio hiyo kidogo, chakula kinaonekana. Sasa imerudi ni ndovu, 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 ndovu. KWS na waziri Balala, tunataka mchape kazi kama waziri Munya. How I wish Balala na KWS yake wangekuwa namna hiyo. Waziri, you know you have been a governor. Ukiona ninaongea na uchungu namna hii, watu wetu wanaumia sana. And KWS does not support us with anything. Ukienda hata uone vile wanaandika watu tu kwa kujuana. Hakuna nafasi ya watu wa kaunti hii. Ukiona hata supplies kina mama wetu wa masoko walikuwa na supply, saa hii wamenyimwa. Ukienda ni msaada ndovu ambayo ndio shida kubwa. Hata kitambo walete hiyo msaada, wananchi wameumia, chakula kimeumia, wengine wamekufa. Kazi kubwa KWS wanajua ni maafisa wao kuangaisha na kupiga watu wa makaa. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo wanajua. Hawa NYS tunasema asante. Let's continue working together like that. Na Director General tunamuomba equipment zikuje ziwe hapa kwa county. And even though you have a challenge with KWS governor, and you take that message there, they were also quite cooperative. When the locals went into the park, we worked with them to spray them within the park. And I think that also reduced the numbers. Because if we didn't, then more eggs and more opas would be here. They were quite cooperative. We want to thank them. Yes, they were quite cooperative.